Eh hey, bwana sasa hizo mawe mkimaliza mdosi si nakwambia anakuja. Aje. Unakuja lakini hizo zimebaki kidogo. Hizo zimebaki kidogo mpange haraka haraka. Hizo mpange haraka haraka. Alafu hizi mtabidi mfagi hapa. Wacha nikwambie kitu. Wacha niwaambie kitu. Mwacha niwaambie kitu. Unaona huyu mdosi? Huyu jamaa mkimfanyia kazi vizuri, huyu jamaa atawapeleka US. Mdosi wangu na mdosi huyu sana kuongana na Rosafi. Bwana za tuunganishia kisa kwa US. Nakwambia hata bwana nyinyi maboys wangu. Unafikia mbona? Unafikia mbona nilikuita ile job? Unajua kuna siku alikuja hapa bwana. Kwanza yeye yezi foreman lakini ana click. Acha madharau. Acha madharau. Bwana mumalize malize, wacha niangalie mdosi hapa nje. Lakini ni best yangu bwana. Sana. Sawa. Last time, my friend. Yes. Yeah. In the night? I'm in my bed. In my fine? Yes, I'm in my bed. Okay, Tichilet. I do wonder, you clear the house. Yes. I love tidy people, you yes. Get it? Yes. Give you a funda melekanya. So what are these sons doing here? Yes. I'm going to go to the car. Yes, Kijana. Watch Mango, you good? Ketumano, we want some dosi. Mdosi, I'm good. Mdosi. Mdosi, I'm good. They're fine. I hear Okaku tea, Winjo? Yes. Koro Nyene, now it is the weekend. Koro Okadu Ketuka. I need to go and enjoy yourself. Like today is the weekend, I just need to go like. You have fun. I'm going to go to the house. Hey, Mdosi, Mungu akubariki. Mungu akuonekanie mdosi wangu. Asante sana mdosi. Mdosi asante sana. Mungu akubariki akuonekanie. Hakuna madosi wengi wafanyi hivi mdosi. Mdosi wangu mimi. Mimi hapa sasa umenitendea vizuri sana mdosi. Asante sana. Hey. Mdosi asante sana. Mungu akuonekanie. Eh? Ningani ini sabedo ya teacher for too long. Mdosi asante. Mdosi hawa mdosi. Mdosi anasema nukati yuni kama beri sana. That's why anasi, I kata muna chumbe maneno nyuchoketi kachaka. Nusho kanyaka hao. Kijana ni ya mwacha arada uka guti yenu. Kata kuwa la chuma. Kama yusuri kikikuwa la chumbe mdosi na. Usiibe chuma ya mdosi. Okay. Mula nambia tu mdosi. Excellent. Mdosi hapa leo utariwa. Mdosi hapa. Mdosi mimi siyezi kuibia. Hata mama siulisema hile siku walete 500 stones. Uyu kijana sileta 400 na siata siku ambia mdosi alileta 400 stones. Mdosi uleta 400. Mdosi ni vile hawa watu tumefanya. Dola! Mdosi! Uyu jamaa nataka anga bibi yako mdosi. Chill man. So don't nibiro kaya, cheng man nibiro cha. My teach my nibiro timo ka. Mdosi ma. Mdosi.